Hi guys, welcome to another episode of Boss Up with Wamboi Gishigi. So today I told you guys I'm going to bring you people who are going to show you how to start businesses in 2022. And so today we have our first guest and he's going to introduce himself. Kwa majina naitwa Anthony Oloch, nafanya kazi hapa Marathon Stage kama Boda Boda rider. Tueleze ulianzaje hii biashara? Hii biashara nianza like 1 year ago because of hizi mambo ya COVID-19 li affect. Kuna pali nikuwa nafanya kazi airport, so job ilirudi chini. Wakatupe kuna benefits za kampuni tulipatiwa, then nikaona after those nikipatiwa benefit nione nikanua pikipiki, nikakuja hapa kwa stage nianze kazi ya Boda Boda. Na ukituelezea capital ilikuwa to range gani? Capital ya kununua motorbike. Oh, even ilinua bike ilikuwa 106,000. 106. And so far unaweza sema biashara inakupelekaje? Si mbaya, cause nikipima the time nilinua nayo bike mpaka sasa hata pikipiki yenyewe ishajilipa pesa yake yote nilibai nayo. Na challenges zenye unapata every single day? Challenges ni like ukienda tao, saa zingine ukipata customer ukienda tao, unajua uwezi ingia tao juu kuna makanjo, ukiingia tu hivi washatoa key wamekushika. Usipolipa fine, unajua fine like 10,000 ukiingia tao. So unajua ukipata customer kwenda tao hiyo tuwezi enda kabisa. Alafu tueleze, ungekuwa unaanza tena afresh, ni nini ungefanya tofauti? Kwanza fresh, apart from kuendesha pikipiki. Tuseme sasa umeamua kwa kununua pikipiki wakati huu, nini ingine unaweza fanya tofauti ndio ikupe probably profit better? Yeah, what I can do is naweza buy na plan kununua bike ingine ili niweze kupea hata kama ni bro wangu nyumbani ama mmoja wetu hapa ili niweze kuongeza mapato yangu. Hai, na kwa young people wenye wanataka wanashangaa kwa nyumbani, COVID imewaffect, wako na hiyo capital kidogo wanaweza nunua motorbike, unaweza waambia aje wanunue au la? Nawaambia pikipiki inasaidia sana. Pikipiki ukitoka tu asubuhi, uwezi kosa kurudi kitu kwa nyumba bila kitu. Uwezi kosa, pikipiki iko na pesa na ni kazi mzuri na naipenda. Na hizi accident mingi zina happen na watu wa motorbike, unaweza waambia aje? Hizi accidents na depend na venye una ride. Unajua umetoka kwa nyumba ufaki kutoka kukoko na kisirani, umekunywa. Hapa barabara is just kwe careful kabisa. Yeah, unajua most accidents na act ume careless. Una overtake just recklessly, uangalie barabara, umekunywa, kuna stress za bibi. Once umetoka kwa nyumba ukuja kwa barabara, concentrate juu umekuja kazi. Fanya kazi yako vizuri, omba Mungu wako ukitoka, usikunywe kitu chochote, ukishafika jioni rudi kwa nyumba. Shukuru Mungu. Na watu wa motorbike mnakuanga na sako? Ya, tuko na sako. Basically, WT mzima tuko na sako moja. Hata tuko na WhatsApp group. Mmoja wetu akipata ta ajali somewhere, tunaenda pale. Tushughulikie mambo ya medical, whatever. Tumsaidie venye pikipiki imekuwa. Ya, tuko na sako ya kutukava sisi wote venye tuko hapa. Na investments? Investment, though tujaanza, lakini chairman wetu alisema tuko na hiyo on process of those program. Ya, investment. Tumeshukuru sana kwa kukubali kufanya hii interview na sisi. Ambia vijana wasiogope, si ndio? Wasiogope na waride. Waride just carefully. Yes. Just careful on this road. So, thank you very much. Thank you. Welcome.